ati Sakaja akue president 2032 Uhuru na ni Ruto msupport. Raila kuwa wapi? Raila kuwa wapi? 2027 Raila anasimama president. No Uhuru raondi, Raila tafadhali raondi. Weko Uhuru kando. Na uo karua, mpige kofi toke nyuma yako. Kalonzo toa hapo. Nani mmetibabu? Kama ni hivyo, kama ni hivyo. Chukua wakisiwa yanangua watu macho, weka mweka hapo. Chukua na simbarati ya kwenda ningmetu yako. Na mchunga sikungoe macho, kana he. Raundi, hii ndio chance yetu ya mwisho.